Tumeumia 2018. Wakati ulianza ule mpango wetu kule tunaita Village Cluster Program, watu hawakuelewa. This time, nature imezungumza vizuri. Ikatuambia vizuri sana. Ya kwamba, badilisheni mtindo. Na lazima tubadilishe mtindo. Mimi kule nishaanza. Na ndio leo tumezunguka, waziri ameona. Mimi kwangu niko na GIS systems. Niko na wataalamu wote pale. Mkitaka tutawasaidia kupata mpango maalum. Tunazunguka tupate suluhu ya kudumu. Namshukuru sana Gavana Godana sababu siku ya leo ametutembeza kule Tana River. Na tumeona mipango mizuri sana ambayo ameweka kule na serikali yake ya kaunti ya Tana River kuhakikisha ya kwamba tunazuia mafuriko. Kutumia teknolojia ya kisasa, wanapima kujua sehemu hii ni sehemu ya maji. Yani inaitwa flood prone areas. Sehemu hii hata maji mvua inyeshe vipi, maji hayatafika pale. Na kule Tana River wametengeza village clusters, kujenga nyumba sehemu ya juu, lakini kusaidia familia waendelee kuwa na shamba yao sehemu za chini.